Dar rimanamke real estate company tunapatikana Makumbusho stendi kubwa daladala. Lengo la kuweka ofisi hapa ni kuwasaidia mtu yoyote kutoka engo tofauti ya Dar es Salaam kuweza kufika na kwa urahisi. Daladala zote zipo hapa. Get a new song every morning. Kufika tu stendi hapa, kuna jengo kubwa floor ya kwanza namba B first 35 ndio tunapopatikana. Karibuni sana kwa huduma nzuri na za uhakika. Mbele yenu ni staff wa Dar es Salaam Real Estate Company Limited. Huyu ni dada Mariam, yeye ni administration officer. Huyu anaitwa Hans, yeye ni surveyor na ni GM wa ofisi. Anaitwa Teofan, yeye ni marketing manager wa Dar es Salaam Real Estate Company. Nimejifunza kupenda nijipende mimi kwanza. And here CEO himself, Scobo Ramos.